Kuna Samir Drive, lakini pia kuna Eric Omondi. Wanakupataje kwenye Twitter? Yeah, kwenye Twitter. Ukitumia hashtag ya Huawei Mseto Campus Tour. My social media personal ambayo yuko hapa Eric Manyika ningependa uniambie. Napenda sana DJ nipe. Nipe DJ nipe. Kama zima moto. Dada waya moto ndipo. Wapi Nuru ya Moi University. Unaweza kujikamatia yani selfie stick moja ya ki amazing sana. Yeah. Na leo by day pia niko na simu amazing sana.